hadis. Kwa nini innal insana la yatgha ar-ra'ahu staghana? Kawaida ya mwanadamu anakuwa jeuri akishajiona na vijisenti. Kwa nini? Kwa sababu ana pesa ya kubadilisha mboga. Kwa sababu ana gari, kwa sababu ana nyumba. Nataka nikuambie dunia sio haina maana kwako hata kidogo. Na wadhai ukifika mahala wewe ukaikumbatia dunia umefeli kwenye dunia. Umefeli akhera na umefeli duniani. Kwa mfano, umekuja kuswali Ijumaa pale, umekuja na VIT lako jeusi umelipaki pale. Tumeswali na tena swala yako swali safu ya mbele kwa sababu Sheikh Abasi atakuona atakuomba mchango. Unaswali mwisho kule. Na salamu alaykum ya kwanza ya pili ushapanda VIT lako unaondoka. Umekuja swala asili umebadilishia hapa, umekuja na crown namba D nyeusi. Umemaliza kuswali umeondoka. Magharibi umetujia na alfa D namba D nyeusi. Umemaliza kuswali umeondoka. Swala ya Isha unatujia na Noah namba D nyeusi unaipaki pale. Unaswali umemaliza unachukua watoto wako mnakwenda Mnazi Mmoja kula mishikati. Ndio nini Waislam? Yaani unaongezeka nini? Waislam, nini unaongezeka? Kuna kitu unaongezeka? Kuna kitu unaongezeka kwa kubadilisha magari? Umepanda gari lako V8 unakwenda Tanga. Na mimi napanda Simba Mtoto naenda Tanga. Kufika ni kule kule. Wewe utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biliani na nyama ya ngamia na mimi mlengeleko nikala ugali na tembele na mlenda. Kushiba ni kule kule. Wewe utanishinda mboli tu, ukienda mboli itatoka harufu ya ngamia, mimi nikienda mboli itatoka mlenda na tembele. Ndio ukijua hayo wa malhayatu dunia illa. Dunia si chochote, ni ujinga tu. Hapa nyinyi mnatafuta pepo yenu. Na wallahi ukifeli kutafuta pepo duniani umefeli huko. Hakuna best loser baada ya kufa. Wala usiwe kama klabu ya Yanga inasubiri Simba afike robo finali ndio apate nafasi. Kwa Mungu hakuna. Ukifa umechezea na wewe umekwenda na maji.